Kula mugu moja, mkono moja. Unakula padi moja, nusu? Sio nusu. Si mugu moja na mkono moja? Mugu moja, nakamukona hapa. Unakulaka saa gapi jioni, mwisho? Saa zingine saa tatu, saa nne, hata saa tano. Sasa hapo ndio shida. Sasa ukitaka kupugusa hii, kutoka saa moja usikule. Ukule huko. Asubuhi ukule heavy breakfast. Na miaka gapi? Eh? Twende pale. Miaka gapi? Twende pale. Ati na miaka ngapi? How old are you? 55. Oh, 55. Yes, 55 years. Amejafungua shule? Wapi? Sio bado ni mtoto wa shule. Amejafungua? Una kilo ngapi? Kama 100 na kitu. Eh? Kama 100 na kitu. Sijajipima. Ujajipima mwaka huu? Hapana. Wewe uko na kama 150. Hapana. Eh? You want to know something? Eh? Want to know something? Kwanza ifike 10. No, mimi niko na 92. Nine. I think size niko na 90. Kwa nini haupunguzi hii? Nitapunguza. Why are you eating so much? Unakula nini na nini? Nakula tu si ati ninakula. Chapati ngapi unakula, chapati ngapi? Mbili. Chapati mbili. Mimi nakula moja. Samaki unakula ngapi? Samaki siusiki sana. Lakini wakati umekula moja. Yeah. Mimi nakula half. Na kuku? Kuku nakula mguu moja, mkono moja. Unakula padi moja, nusu? Sio nusu. Si mguu moja na mkono moja? Mguu moja na kamkono hapo. Unakulaga saa gapi jioni, mwisho? Saa zingine saa tatu, saa nne, hata saa tano. Sasa hapo ndio shida. Sasa ukitaka kupugusa hii, kutoka saa moja usikule. Ukule huko. Asubuhi ukule heavy breakfast. Na lunch ukule hizo matakataka zote. Sasa kutoka hapo usikule. Sababu ukienda kulala, inageuka inakuwa mafuta. Menielewa. Sasa ukifanya hivyo within 3 months, utaona. Chapati puguza, kula moja. Sasa ujitibu mwenyewe. Bila hiyo watakukatakata na vijembe. Watakuadikia sijui nini nini. Sukari na kunywa kijiko ngapi? Mbili. Kunywa moja. Kijiko moja. Sawa. Sawa. Unakunywa kijiko moja. Jioni kama saa moja hivi naweza kula fruit kidogo tu, usikule nyingi. Sasa usilale mapema mpaka saa tatu ishe, ndio ile chakula umekula itoke kwa mwili. Asubuhi ukiamka, unaweza kuchuchuma hivi hivi. Sasa unafanya hivyo mara 10 hivi. Unaona? Hivi fanya. Aya, hebu fanya hivi. Sasa ukifanya hivi unalala chini, unainua miguu hivi, ukiwa umelala unaagusha moja hivi, mwingine hivi. Unalala hivi, unafanya miguu hivi, ndio ikusaidie kutoa hizo vitu na usizeeke hivi. Sawa. Alafu unaweza kutembea na miguu 2 kilometers. Unaenda tu, unaenda, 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 unarudi. Sasa unachoma hizo mafuta, alafu unakunywa maji nyingi.
Sasa hii itapotea na mwili itaoga. Sawa? Sawa. Ana 55 na ni mtoto wa shule. Nafikiri alikuwa anakuja kuchukua school fees. 55 years. Cancer is a spirit. You cancer. Wewe bado ni mtoto wa shule. Amjafugua. Una kilo ngapi? Kama 100 na kitu. Kama 100 na kitu. Sinja vipima. Ujajipima mwaka huu? Hapana. Wewe uko na kama 150. Hapana. You want to know something? Want to know something? Kwanza ifike 10. No, mimi niko na 92. I think size niko na 90. Kwa nini haupunguzi hii? Nitapunguza. Why are you eating so much? Unakula nini na nini? Nakula tu si ati ninakula chapati ngapi? Unakula chapati ngapi? Mbili tu. Chapati mbili. Mimi nakula moja. Samaki unakula ngapi? Samaki siusiki sana. Lakini wakati umekula moja. Mimi nakula half. Na kuku? Kuku nakula mguu moja, mkono moja. Unakula padi moja, nusu? Sio nusu. Si mguu moja na mkono moja? Mkono moja na kamkono hapo. Unakulaga saa ngapi jioni mwisho? Saa zingine saa tatu, saa nne, hata saa tano. Sasa hapo ndio shida. Sasa ukitaka kupugusa hii, kutoka saa moja usikule. Ukule huko. Asubuhi ukule heavy breakfast. Na lunch ukule hizo matakataka zote. Sasa kutoka hapo usikule. Sababu ukienda kulala inageuka inakuwa mafuta. Umenielewa? Sasa ukifanya hivyo within 3 months utaona. Chapati puguza, kula moja. Sasa ujitibu mwenyewe. Bila hiyo watakukatakata na vijembe. Watakuandikia sijui nini nini. Sukari nakunywa kijiko ngapi? Mbili. Kunywa moja. Kijiko moja. Sawa? Sawa. Unakunywa kijiko moja. Jioni kama saa moja hivi unaweza kula fruit kidogo tu, usikule nyingi. Sasa usilale mapema. Mpaka saa tatu ishe ndio ile chakula umekula itoke kwa mwili. Asubuhi ukiamka unaweza kuchuchuma hivi hivi. Sasa unafanya hivyo mara 10 hivi. Unaona? Hivi fanya. Aya, hebu fanya hivi. Sasa ukifanya hivi unalala chini, unainua miguu hivi, ukiwa umelala unaagusha moja hivi mwingine hivi. Unalala hivi, unafanya miguu hivi ndio ikusaidie kutoa hizo vitu na usizeeke hivi. Sawa? Alafu unaweza kutembea na miguu 2 kilometers. Unaenda tu, unaenda, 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 unarudi. Sasa unachoma hizo mafuta alafu unakunywa maji nyingi. Sasa hii itapotea na mwili itaoga. Sawa? Sawa. Ana 55 na ni mtoto wa shule. Nafikiri alikuwa anakuja kuchukua school fees. 55 years. Cancer is a spirit. You cancer. Shh. Go down. Go. Go down. Down. Down.